Basi kama hivyo mke wangu nikwambia tunaa vizuri. Labda nikwambie kitu mpenzi wangu. Ni sawa. Mimi ndio nakupendea hapo tutakitanga. Wewe ndio tutakitanga. Umefunda umefundika. Unajua kumpetepeta mwanangu. Wewe umelichagua tu ile shati lakini limejikunja. Au sio? Bana itatokaga huko huko bana nitafanyaje? Yule sijaelewa. Yule ndio mpangaji mpya? Sasa mpangaji ameoa yule. Simuulize mwenye yule pale. Habari yako baba? Safi vipi bwana? Safi naona upo mzee. Nipo karibu tupate. Mimi situmigi hiyo. Karibu. Baba samani kidogo bwana. Una mke? Sina mke, kana mke wa nini kati nikimtaka napata tu. Sasa baba wewe una mke na hizo kalanga yani. Sasa mume wangu kwani bwana anamuuliza maswali mengi. Maswali kuzana kidogo. Unje mpangaji mwenzao lazima umuulize. Au sio? Kwa baba wewe una mke? Sina mke na sina mpango kwa kabisa. Sasa nisikize baba ngwambie. Hapo ngongezana nazi hapo baba. Nazi tayari nimekula nazi. Wewe naye bwana unachelewa bwana, hebu fanya sasa. Sijali mke wangu. Na maswali madogo nataka nimuulize yule bwana. Inawezekana swala hili la kazini kawa zito. Sasa ndugu yangu. Ndio. Kwa hiyo nazi ushatoka kula nazi? Nazi tayari nitokapo tena kula tuna nazi. Sawa baba. Labda mkoleo juma ngapi mke wangu? Jumamosi. Sasa bosi wetu mimi nilisahau. Juzi nilirudi kazini kanaambia vipi kwamba Jumamosi na Jumapili sio nakwenda kazini. Kwa hiyo leo siendi kazini nipo. Wewe leo Jumamosi unaendaga wewe? Nisema kwambia ndio ishatokea dharura kwamba leo nipo Jumamosi. Sio unaelewa vizuri mke wangu. Tuingie ndani. Utafeli. Umefeli hadi. Hata uwe na mdomo mkubwa vipi, lakini kwa mke wangu bado utakula kwa macho. Unakula karanga ajifanyaje sterling nyo.